kwa nini ni muhimu kufuatilia maendeleo ya afya yako, yani forako? Ziko sababu nyingi nitakwenda kukufundisha siku ya leo. Lakini kama uja subscribe kwanza, subscribe na chini, bonyeza kitufe cha like na acha comment mahali hapo chini. Mwaka 2012 ulichapishwa utafiti katika jadala The Journal of Public Health Policy ulioonyesha kuwa uhaba wa madaktari au watumishi wa afya wenye mafunzo na ukosefu wa hamasa, yani lack of motivation, ni changamoto kubwa sana zinazoikabili sekta ya afya maeneo mbalimbali duniani. Sasa hii ina maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hata wale watu ambao wako tayari kwenye kazi wanakosa hamasa kulingana zile kazi ambazo wanazifanya. Lakini jambo la pili, wanalemewa kizingatia uwiano wa daktari mmoja au mtumishi wa afya mmoja na wananchi au wagonjwa ni mkubwa mno kuliko idadi ya watumishi wa afya. Shirika la Afya Duniani linaonyesha kuwa nchini Tanzania daktari mmoja anahudumia watu 20,000. Uwiano wa daktari mmoja kwa watu 20,000, na nchini Kenya ni daktari mmoja kwa uwiano wa watu 16,000. Lakini vile vile hata manesi ni wachache sana katika nchi ya Tanzania, ambao hufanya tu 27% katika ya watumishi wote katika eneo hili la afya. Sasa hivi vinatuambia nini? Taarifa hizi zinatuambia kwamba watumishi ni wachache na wagonjwa ni wengi. Na kwa sababu hiyo huduma wanayoitoa haiwezi kukidhi vigezo vinavyotosheleza kwa sababu ni wachache. Sasa kwa nini ninakwambia kufuatilia afya yako, yani follow up? Hii ni kwa sababu kama watumishi wa afya ni wachache, manake hadi ubora wa huduma unapungua. Ndio maana usi kaenda hospitali ukakuta tu ni nesi anakujibu vibaya au daktari anakujibu vibaya. Si kwa sababu nyingine, bali amefanya kazi, amefika hatua amechoka, ameona watu wengi. Unaweza kukuta kwa siku anaona watu 40 hadi 50. Kwa hali ya kawaida hiyo ni namba kubwa au idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wanakuwa wamehudumia kwa siku. Sasa kwa nini follow up? Follow up itakusaidia, jambo la kwanza tunasema kupitia faili upya la mgonjwa. Kwa mfano kama ulikuwa umelazwa, umeruhusiwa, umerudi nyumbani, utakapokuwa unafanya maendeleo, kufuatilia maendeleo ya afya yako, inatoa nafasi ya daktari kukaa na wewe tena na kuhoji na kujiridhisha kuhusu maendeleo yako ya afya kwa ujumla. Jambo la pili tunasema ni kupima kile kitu kilichosababisha wewe ukaumwa. Je, kimeondoka au bado kipo? The cause of disease. Je, ipo au imeondoka? Kwa hiyo inatusaidia kupima. Jambo la tatu ni kubadili dawa. Kwa mfano unaweza kutibiwa lakini usipone. Na ndio maana tunakushauri kurudi aidha ni hospitalini au kufuatilia online kwa mtu aliyekuhudumia, ili ujue je kuna uwezekano kubadilisha dawa au endelee na ile ile. Kwa unaweza kutumia dawa halafu haikusaidii, kwa unarudi ili kuona uwezekano wa kubadilisha dawa. Jambo lingine, umuhimu mwingine ni kuimarisha mtindo wa afya. Pale ambapo utaanza kubadili mtindo wa afya, ni vigumu sana kudumu katika ule mfumo mpya wa kuishi. Kwa unavyorudi kwa daktari au unavyorudi hospitalini, inakusaidia wewe kukuhamasisha na kukuimarisha ili ule mtindo mpya uliouanzisha kudumu. Kwa mfano unapokuwa labda na shida vidole vya tumbo, ukaanza kuambiwa vitu vya kula, kwa mfano usile labda maharage ya njano, sasa ile hali itakuathiri kama usipokuwa unafuatilia maendeleo. Au umekuwa na uzito mkubwa, unataka kupunguza uzito, kufuatilia inakuwa inakuhamasisha. Jambo lingine ni kujenga uhusiano wa kitabibu. Unapojenga uhusiano wa kitabibu na mtumishi wa afya au daktari, inakusaidia wewe kuwa sehemu salama zaidi na kupata ushauri kirahisi. Faida nyingine ni kuzuia madhara yatokanayo na dawa. Tunasema unakwenda kufuatilia maendeleo yako ya afya ili kudhibiti au kuzuia athari zinazoweza kuona. Je, zile dawa zimesababisha athari yoyote kwenye mwili wako, au je, zile dawa zimefanya kazi inayopaswa kufanya?
Faida nyingine ni kupima vipimo muhimu. Unavyorudi kufuatia maendeleo yako, yani follow up, inahusisha uchunguzi wa mwili, inahusisha uchunguzi wa baadhi ya vipimo vya maabara, inahusisha physical examination ambao ni uchunguzi wa mwili. Kwa hiyo inakusaidia wewe kupima, kuchunguza tena mwili wako. Ila watu walio wengi sana kisha kona arudi tena kufuatilia maendeleo yako. Lakini unavyorudi inakusaidia wewe kucheki tena hali ya maendeleo ya afya yako. Na jambo la mwisho tunasema ni kupunguza madhara ya matibabu, yani complication of treatment. Kwa mfano kama mtu amefanyiwa operation, anaweza kupona kwa kutengeneza kofu kubwa au nyama zikashikana kwa ndani kwa kutengeneza shida ya maumivu makali. Kwa unavyorudi kufuatilia maendeleo yako, follow up inakusaidia kupunguza madhara yatokanayo na ile tiba uliyoipata. Dr. Malaki, nimekuletea somo hili, lakini kabla sijamaliza, kama hauja subscribe, hakisha unabonyeza button ya subscribe na unabonyeza like na unaacha comment.